kushirikiana na wenzako kwa mujibu wa katiba ibara ya 8 kifungu kidogo cha 4 ukurasa wa 7 toleo la 2020 katiba ya mwaka 1977. Hapo hivi sisi moye. Sisi moye. Hicho kifungu ni kifungu cha ibara ya 8 kifungu kidogo cha 4 kiko kwenye ukurasa wa 7 kwenye katiba ya toleo la 2022. Toleo la 2017 ukikuti hapo. Toleo la 2012 ukikuti hapo. Ndio maana nakwambia toleo la 2022. Kifungu kidogo cha 4 kwenye ibara ya 8. Masharti ya wanachama. Tukikuwa na wewe mchoyo, mroho, ubinafsi, una hoja katiba hiyo, utoshi kuwepo au kuendelea kuwepo. Sio maneno yangu, ningekuwa ningefanya kile ninachosema. Ndio maana nilikuwa nimekuwa kwa mwenyeji. Hapo mimi. Nisije nikaribu mada bila kusema ya mwisho. Isome 6 ruka hiyo.